بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بعد أن حمد الله سبحانه وتعالى ناكم سليم تميت محمد صلى الله عليه وسلم كما تلفو تنقليزة كدرسيت يجانا يبتنقليزي أو يوفنقوزي كم بلوه إن شاء الله تتعنز درس معلوم تتعنز رسمي درس معلوم ambalo limebeba anwani inayosema kipi kilicho bora mbele ya Shia, kuhiji Makka au kuzuru kaburi la Imam Hussein. Hili ni swali. Darasa yetu imekaa katika mtindo wa swali, kipi kilicho bora mbele ya Shia, kuhiji Makka au kuzuru kaburi la Imam Hussein. Kwa hiyo hapa tuzungumzi Uislamu, tuzungumza Ushia. Yaani Shia unapozungumza naye ukamuuliza swali kama hili, mtu kutoka hapa Tanzania akaenda Karbala Iraq kuzuru kaburi la Imam Hussein, akayafanya atakayoyafanya huko, au mtu kutoka hapa akafunga safari akaenda Makka, wewe Shia mtazamo wako unasemaje? Ni nani atakuwa amefanya jambo bora, ni yule aliyekwenda Karbala au ni huyu aliyekwenda Makka? Kama ikiwa atasema kwamba aliyekwenda Makka ni bora zaidi kuliko aliyekwenda Karbala, tutamwambia basi wewe upo kinyume na mafundisho yenu kwenye vitabu vyenu. Akisema kwamba aliyekwenda Makka kutekeleza ibada ya Hija ni bora, au kutekeleza ibada ya Hija ni bora kuliko kuzuru kaburi la Imam Hussein, tutamwambia mbona unakwenda kinyume na mafundisho yaliyomo ndani ya vitabu vyenu. Akisema kwamba kuzuru kaburi la Hussein ni bora kuliko Hija, sasa kama ndio hivyo, ule umoja mnaosema kwamba sisi Mashia na Masuni ni kitu kimoja, ni umoja gani? Hivi kweli katika madhahabu ya Ahlus Sunna kuna dhehebu lolote linaitakidi ya kwamba kaburi la imamu ni bora kuliko kutekeleza ibada ya Hija? Inawezekana kweli hilo? Haiwezekani. Sasa majibu ya hili swali tutayapata katika hizi riwaya ambazo leo hii kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutasoma riwaya tatu. Leo tutasoma riwaya tatu tu basi, na wiki ijayo tutasoma zingine tatu au nne mpaka tutakapokuwa tumemaliza riwaya zote 12. Lakini kabla sijaendelea au sijaanza kusoma riwaya hizo, kuna mambo napenda kuyakumbusha. Haya mambo mara kwa mara nitakuwa ninayakumbusha. Malengo ya sisi kusoma ni nini? Hata wewe unayehudhuria darasa ujue kwani malengo yetu sisi ni nini. Sisi malengo yetu ni ushindani, au malengo yetu sisi ni vita, au malengo yetu sisi ni kutafuta umashuhuri, au malengo yetu sisi ni nini? Lazima kila wakati tuwakumbushe malengo yetu sisi ni nini. Sisi malengo yetu makubwa kabisa ni kuwabainishia Waislamu waujue Ushia
uliomo ndani ya vitabu. Hayo ndo malengo makubwa. Wewe Muislamu ujue ushia uliomo ndani ya vitabu vyako. Sababu iliyotupelekea sisi kuandaa darasa hizi za ujue ushia kupitia vitabu vyao ni baada ya mashia wao wenyewe wanapokutana na Waislamu, wanaposimama mbele za Waislamu kuzungumza ule ushia wao, kuutangaza ule ushia wao, hawatumii vitabu vyao, wanatumia vitabu vyetu sisi Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, wanatumia vitabu vyetu sisi, kiasi ambacho wanawaaminisha wale Waislamu kwamba kwenye vitabu vya Ahlus Sunna yapo maandiko yanatetea ushia na yanaunga mkono ushia. Bali wenyewe ukiwasikia wakizungumza baadhi ya mashekhe zao wanakuambia, mimi nimeufahamu ushia kupitia Sahihi al-Bukhari, mimi nimefahamu ushia kupitia Sahihi Muslim. Sasa Muislamu wa kawaida akiambiwa maneno kama haya anaona kwamba inawezekana. Sasa sisi tunataka tufute hiyo fikra, kwamba fikra hiyo haipo, ni uongo, yani haiwezekani kabisa, haiwezekani, haiwezekani kwamba ndani ya Biblia ukute maandiko ya kwenye Biblia yanaunga mkono Uislamu. Haiwezekani, haiwezekani. Au wewe Muislamu unataka uswali halafu unachukua Biblia unatafuta dalili za swala kwenye Biblia, haiwezekani. Sasa ukimpata Mkristo anatetea Ukristo wake alafu ameshika msahafu anasema ya kwamba huu Ukristo wangu huu nilionao huu ushahidi wake huko ndani ya Qur'an, wewe utakubali? Hata kama hujui kusoma mbumbumbu, kwa maana ndani ya Qur'an kuna dalili, kuna maandiko, kuna aya za Qur'an zinaunga mkono Uyahudi, zinaunga mkono Unasara. Hii jambo haliwezekani. Basi na hivyo hivyo tunataka tuwaambie Waislamu ya kwamba haiwezekani kwenye vitabu vya Ahlus Sunna wapatikane maandiko yanaunga mkono ushia. Hii kitu haipo. Sasa kwa nini wao hawatumii vitabu vyao? Kwa nini wao hawatumii vitabu vyao kwenye kutangaza ule ushia? Kwa nini hawatumii vitabu? Na vitabu vyao vipo, baadhi yake hivi hapa niko navyo mimi, na nimekuja navyo baadhi. Vitabu vyao vipo, kwa nini wanapokaa katika madarasa yao, wanapokaa katika mihadhara yao, kwa nini hawataji vitabu vyao? Kwa nini wanang'ania vitabu vyetu? Kwa nini? Jawabu baada ya kulifuatilia hili jambo ni kwamba kwenye vitabu vyao, kwenye hivi vitabu vyao kuna uharu wa bata. Unajua uharu wa bata? Kwenye hivi vitabu vya mashia hivi kuna uharu wa bata. Yaani lau kama shia atataka asimame mbele za watu ameshika kitabu chake hiki, sawa, akautangaza ule ushia uliomo ndani ya kitabu chake, hakuna mtu yoyote anaweza kuwa shia. Hata teja mlaunga hawezi kuwa shia, ambaye akili yake kila akiamka anafikiria unga tu, pia hawezi kuwa shia, hawezi kuwa shia. Sasa ule uchochoro ambao wao wameukimbia, kwamba wakaamua kuwadanganya Waislamu kwamba ushia huko ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna, sisi tunasema hii kitu haipo, sawa. Kwa nini wanatumia vitabu vyetu? Kwa sababu kwenye vitabu vyao kuna uharu wa bata, na leo tutaona uharu wa bata. Unajua mna uharu wa bata? Bata akinya kila mtu anakasirika, na kinyesi chake si mbolea, kinyesi chake ni uchafu, afadhali ya kinyesi cha kuku. Kuku akinya hakuna anayekasirika, sababu kinyesi chake ni mbolea. Sasa sisi tunataka tuwaelezeni ni Waislamu ya kwamba sababu iliyopelekea
mashia kukwepa wanapotangaza ushia wao wasitumie vitabu vya Ahlus Sunna, ni yale maandiko ambayo yako ndani ya vitabu vyao ni machafu kupita maelezo. Na alhamdulillah vitabu vyao vipo, vitabu vyao vipo, hata ukivitaka utapata. Ukishindwa kupata hard copy ile original, utapata kopi yake. Ni wewe tu jitihada yako basi, lakini vipo, wala hawezi kuvificha, vipo. Sasa haya malengo haya ni kuna haja mara kwa mara kwa tunawakumbusha Waislamu kwamba malengo yetu sisi ni hayo. Sasa wewe ukishajua ule ushia ule uko ndani ya vitabu, na sisi tumeweka ahadi kwamba hatutotumia kitabu cha Ahlus Sunna, yani hapa hakuna siku hata moja utaona ni kitabu cha Ahlus Sunna, uwezi kununua. Labda kwa kuna haja imetokea tutalifanya hilo kwa sababu maalum, lakini sisi tunataka tusome ushia uliomo kwenye vitabu vyao wenyewe. Sasa nukta ya pili katika mambo ambayo tunatakiwa tuyakumbushe mara kwa mara ni kwamba mashia wana tabia ya kuomba mjadala. Sawa? So, wananifuata sana, tunataka mjadala. Mimi sifanyi mjadala. Yaani sifanyi mjadala ule wa kihuni. Sawa? So, kwa maana ndio tunadiliana. Mimi sifanyi mjadala wa sampuli hiyo. Ukitaka tufanye mjadala mimi na wewe, wewe njoo tuonane ana kwa ana. Sio mjadala kwenye simu. Umekaa zako chumbani kwako huko na mke wako, sawa? Mwingine amekaa huko kwenye kijiwe cha stone, tunajadiliana. Hakuna. Wewe unataka mjadala, njoo. Wewe njoo. Na tulisema kipindi cha nyuma, kama huna nauli sema tukutumie nauli sisi. Lakini kwa sharti tukikutumia nauli uwe ni katika wale mashia wenye akili. Usiwe shia tahira. Wale usiwe shia golo. Uwe ni shia mwerevu, una akili timamu. Kwa sababu mimi ninavyoona ya kwamba mtu hawezi kuwa shia fakaa na akili timamu. Hata kama kuna baadhi yetu wakubwa zetu, ndugu zetu ni mashia, sisi tunaamini hivyo kwamba huwezi kuwa shia ukawa na akili timamu. Lazima akili zako ziruke. Na kuwa na akili timamu, kama ukiambiwa huna akili si tusi. Wala sema wewe ni kichaa, sasa mwenda wazimu, watembea uchi. Yani yale maarifa ya kujua kwamba hii ni haki na hii ni batil, yale maarifa ya kufahamu ya kwamba huu ni moto na hii ni pepo, yani haiwezekani wewe uelezewe ushia ulivyo alafu ushia wewe, haiwezekani. Yani kama vile leo hii sisi atokee mtu kaacha Uislamu alafu kawa Mkristo, utampongeza? Hatuwezi kumpongeza. Hata we ni msomi wa sampuli gani, we una akili we, utaacha vipi Uislamu? Utaacha vipi Uislamu we? Yani ni afadhali Muislamu anayefanya madhambi lakini ubaki na Uislamu wako kuliko kuwa kafiri. Ni hatari kubwa sana. Sasa kama kuna mtu, kama kuna shia anataka mjadala, shia anataka mjadala, yeye aje, atakuja hapa msikitini, atasema jamani, nataka mjadala. Nataka mjadala kwenye jambo gani? Kwenye jambo fulani, tutaweka taratibu wa mjadala. Sawa, tutaweka ushahidi hapa, ulinzi wa polisi utakuwepo. Hakuna mjadala wa bure bure, lazima polisi wajue, serikali lazima ijue, barua ya serikali ya mtaa, sio mwenyekiti, sio kwa mjumbe, polisi utapelekewa barua. Haya, njoo yule ukileta vurugu tu tunakutia ndani. Katika hii ziara tulipokwenda kule Dar es Salaam, tulikwenda Kigogo sisi kufanya mhadhara jirani na msikiti wa Shia. Wakaja vijana wa Kishia, walivyokuja wakasikiliza ule mhadhara, baada ya mhadhara kumalizika wakauliza maswali yao. Mimi ninawajua vizuri tu, nawajua kwamba yule pale ni Shia, yule pale ni Shia. Baada ya mhadhara wakaomba mazungumzo. Hii safari ya juzi tu hii ya Shaabani, wanataka mjadala.
Sasa ina shida. Mimi nikamwita imam wa msikiti. Andika maelezo haya. Hawa jamaa wanataka mjadala. Mjadala wa nini? Kuhusu masahaba. Sawa. Ehe, nyinyi mnasemaje? Masahaba wote sio waadilifu. Imam waandika wenyewe anasema masahaba wote sio waadilifu. Nyinyi mnasemaje? Sikasema masahaba wote waadilifu. Wote ni waadilifu. Tunaowajua na tusiowajua. Ehe, kwa hiyo hawa wanatakiwa tuletee masahaba ambao sio waadilifu. Watuambie tu ni fulani na fulani na fulani na fulani. Mtaleta yeye, mtaleta. Sawa. Basi ili mambo yaende kiustaarabu, andikeni barua. Nisi mnataka mjadala? Andikeni barua. Hiyo barua inakwenda wapi? Hiyo barua inakwenda kwa imamu wa msikiti. Sisi tunakuandikia barua wewe. Sawa. Lakini masharti ya hiyo barua, ukiandika hiyo barua, nakala moja ipeleke kwa imamu wa msikiti, sawa? Nakala nyingine ipeleke kituo cha polisi. Mpaka wale barua haijaandikwa. Mpaka wale barua haijaandikwa. Wewe ukiandika barua, peleka polisi. Ili polisi wajue ya kwamba, sawa, kuna jambo lafanyika, kwa sababu nyinyi ni watu wa vurugu, si tuwajua. Ni watu wa vurugu. Kwa hiyo hata ikitokea shia nataka mjadala, ni lazima serikali ijue, hasa vyombo vya usalama, lazima vijue. Kwa hiyo mambo haya mjadala, watu wanataka sana mjadala, tunataka mjadala, tunataka mjadala. Sisi kwanza hatuna shida na huo mjadala. Sisi shida yetu ni Waislamu wajue ushia uliomo ndani ya vitabu vyao vyenye kutegemewa. Shia anayetaka mjadala afate utaratibu huu ambao niliueleza. Lakini jambo la mwisho ni ile ahadi yetu tulioitoa. Ahadi tunasoma hapa, sawa? Tunasoma darasa yetu hii tunayoanza leo hii au tulioianza jana, inasema hivi: kipi kilicho bora mbele ya Shia, kuhiji Makka au ulizuru kaburi la Husein? Mashia wao wanaamini kwamba al-Kaaba al-Musharrafa Baitullah al-Haram si lolote, si chochote kwenye kaburi la Husein. Ndio wanaamini wao hivyo, lakini hawawezi kuzungumza hivyo. Hivi kitokea mtu akazungumza tu kwamba kaburi la Sheikh wetu ni bora kuliko huu msikiti, hivi kuna mtu atamuelewa? Sio msikiti wa Makka. Huu msikiti huu, msikiti tu huu, msikiti hii ya kawaida. Atokee Muislamu aseme ya kwamba kaburi la Sheikh wangu mimi sio kaburi la Sheikh wake yeye. Yaani aseme tu kwamba kaburi la Mtume, sawa, ni bora kuliko msikiti. Hatuwezi kumkubalia. Hamleta ushahidi. Leta ushahidi. Aya gani ya Qur'ani inazungumza hivyo? Ni hadithi gani ya Mtume inazungumza hivyo? Kama kaburi ni bora kuliko msikiti. Sasa wao wamefikia hatua kuitweza ile al-Kaaba na msikiti mtukufu wa Makka mbele ya kaburi la Husein si lolote, si chochote. Sasa kama katika haya tutakayozungumza hapa leo hii na tutakayoyasoma tena wiki itakayokuja mpaka tutakapokuwa tumemaliza, ikiwa kuna sehemu tumezungumza uongo, kwamba sio kweli, tumedanganya, basi atapata shilingi ngapi? Milioni 10. Aseme tu muongo, umedanganya hapo, sio kweli, milioni 10. Kwa sharti ndio tubainishe uongo wetu uko wapi. Sasa huwa kuna maneno huwa wanapenda kuyazungumza Mashia. Wanasema hivi: si kila kilichomo ndani ya vitabu vyetu ni sahihi. Haya maneno wanayazungumza sana. Hata ukimpelekea wewe utakwambia, hichi kitabu cha mwanadamu, hichi kimeandikwa na mwanadamu tu, si kila kilichomo humo ndani sahihi. Sawa sawa, tunasema sawa, si kila kilichomo ndani ya kitabu hiki ni sahihi. Je, hii hapa sasa, hii hapa hii tuliosoma sisi ni sahihi au ni dhaifu?
maana kusema si kile ambacho kipo ndani ya kitabu hiki ni sahihi, ina maana ya kwamba kuna vingine ni sahihi na vingine nini ni dhaifu. Sasa hii tuliosoma sisi hii, tuambie ni sahihi au ni dhaifu. Halafu kwa nini mmeshia mna hadithi sahihi? Yaani mmeshia na hadithi sahihi mpaka useme ya kwamba si kila kilichomo ndani ya vitabu vyetu ni sahihi. Kwani nyinyi mashia mna hadithi sahihi? Hakuna hadithi sahihi. Dini ya Shia ni dini ya uongo. Na ndio maana kuna challenge tuliwahi kuitoa kwamba kama kuna Shia nalibisha hili, kama kuna Shia yoyote nalibisha hili ya kwamba katika dini ya Shia kuna hadithi sahihi. Hamna hadithi sahihi, zote ni za uongo. Yaani kama kuna hadithi laki moja, basi sahihi hazizidi hata 1,000. Wada wadada ni 10 au 20 au 100. Basi tena sahihi zenyewe hizo zinafikiana na hadithi sahihi ndani ya Ahlus Sunna, lakini zote ni uongo, uongo mtupu. Wao wenyewe wanazungumza hivyo, sio mimi. Yaani wao wenyewe wanazungumza kwamba hadithi sahihi kwenye vitabu vyetu ni mtihani, hakuna. Ndio kuna mmoja tuliwahi kumuuliza kama hili walibisha, tunaomba tutajie swala ya kishia kwa hadithi sahihi za kishia. Swala tu ututajie, kwa shati tutajie hadithi hii ipo kwenye kitabu fulani na kaisahihisha mwanachuoni fulani wa kishia, kama una uwezo huo. Swala, swala tu peke yake, hana uwezo huo. Yote hasa tunafanya kuwazidi kuwaaminisha nyinyi Waislamu ya kwamba muelewe tunayoyasema, ya kwamba hii dini ya Shia hii inatakiwa izungumzwe sana, Waislamu wafahamu kwamba Shia ni dini kando kabisa inayojitegemea.